Habari marafiki, karibuni kwenye channel ya jikoni ya Visakhapatnam. Leo tutakuonyesha jinsi ya kukata okra mpya kutoka bustani yetu na jinsi ya kuipika na mayai. Baada ya kutazama video hii, tafadhali tuambie katika maoni jinsi ulivyopenda. Tunatumai kwamba ninyi pia mtajaribu kutengeneza sahani hii na kushiriki uzoefu wenu na ladha yake katika maoni. Tafadhali tusaidie kuhamasisha kutengeneza video kama hizi zaidi. Jiandikishe kwenye channel yetu, penda na shiriki na marafiki na familia yako. Ndiyo, sura hii inatoa maelezo ya kina kuhusu okra na chumvi, ikijumuisha sifa za okra, matumizi yake na faida za mchanganyiko wake na chumvi. Okra, inayojulikana pia kama bamia, ni mboga yenye umbo la mviringo na rangi ya kijani kibichi inayopatikana katika maeneo mengi ya kitropiki na yenye hali ya joto. Mboga hii ina sifa ya kuwa na nyuzinyuzi nyingi ambayo ni muhimu kwa afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Aidha, okra ina vitamini na madini muhimu kama vile vitamini C, vitamini K na folate, pamoja na madini ya kalsiamu na magnesiamu. Matumizi ya okra ni mengi na yanajumuisha kupikwa kama mboga, huongezwa kwenye supu na michuzi, na hata kutumika katika mapishi ya kitamaduni kama vile bumbo. Faida za mchanganyiko wa okra na chumvi ni nyingi. Chumvi inayojulikana kwa uwezo wake wa kuhifadhi chakula inapochanganywa na okra inaweza kusaidia katika kuhifadhi ladha na virutubisho vya okra. Mchanganyiko huu pia unaweza kusaidia katika kuboresha ladha ya vyakula vingine na hivyo huongeza thamani ya lishe ya mlo mzima. Katika historia, okra imekuwa ikitumika katika tamaduni mbalimbali kwa sababu ya faida zake za kiafya na matumizi yake mengi. Kwa mfano, katika nchi za Afrika Magharibi, okra ni kiungo muhimu katika mapishi ya kitamaduni na inaaminika kuwa na uwezo wa kuboresha afya ya moyo na kupunguza hatari ya magonjwa sugu. Kwa ujumla, okra na chumvi ni viungo viwili ambavyo vinapounganishwa vinaweza kutoa faida nyingi za kiafya na kuboresha ubora wa mlo wako wa kila siku. Sura hii kumetajwa lishe okra, thamani yake, faida zake za kiafya na njia mbalimbali za matumizi yake katika mapishi. Zaidi hayo, pia kumekuwa na maoni kuhusu faida za kiafya zinazoweza kutokea kutokana na mchanganyiko wa okra na chumvi pamoja na nyongeza ya ladha. Mafuta yote yanayopatikana katika karili pamoja na haradali, vitunguu na pilipili za kijani ni muhimu sana katika hatua ya pili ya mapishi haya. Nyanya zilizokatwa kwa ustadi na chumvi iliyoongezwa kwa uangalifu husaidia kuleta ladha ya kipekee na ya kupendeza. Katika hatua hii ni muhimu kuhakikisha kwamba viungo vyote vimechanganywa vizuri ili kupata mchanganyiko bora wa ladha. Mafuta haya pamoja na viungo vingine huchangia katika kutoa harufu nzuri na ladha tamu ambayo inavutia na kuhamasisha hamu ya kula. Kwa hivyo hatua ya pili ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba chakula hiki kinakuwa na ladha bora na yenye kuvutia.
Melodies za Singil zinavutia watazamaji kwa ushirikiano wao wa kipekee na kuunda uzoefu wa kusikiliza usiosahaulika. Tom anatumia yai moja ya yai na chumvi kidogo, pilipili iliyosagwa au okra iliyokaangwa. Habari rafiki, leo tumekuonyesha sahani moja iliyotengenezwa kwa okra na yai ya yai kutoka bustani yetu. Katika maandalizi ya sahani hii, tunaanza kwa kuchukua yai moja safi kutoka kwenye kiota cha kuku wetu. Kisha tunachanganya na chumvi kidogo ili kuongeza ladha. Baada ya hapo, tunachukua pilipili iliyosagwa vizuri au okra iliyokaangwa ambayo imeandaliwa kwa uangalifu ili kuhakikisha inachangia ladha ya kipekee. Okra hii inatoka kwenye bustani yetu ambapo tunalima kwa kutumia mbinu za kilimo endelevu kuhakikisha kuwa tunapata mazao bora na yenye afya. Tunapika kwa upendo na umakini, tukihakikisha kuwa kila kipande cha okra na yai kinachanganyika vizuri na kutoa ladha ya kipekee na ya kupendeza. Sahani hii ni maarufu katika jamii yetu, ikiwakilisha urithi wa kitamaduni na umuhimu wa kutumia mazao ya nyumbani. Tunatumaini utafurahia sahani hii kama sisi tunavyofurahia kuandaa na kushiriki nawe. Katika jamii yetu, sahani hii ina umuhimu mkubwa, ikiwakilisha urithi wa kitamaduni na umuhimu wa kutumia mazao ya nyumbani. Tunatumaini utafurahia sahani hii kama sisi tunavyofurahia kuandaa na kushiriki nawe. Tunapenda kutumia mazao kutoka bustani yetu ambayo tunalima kwa kutumia mbinu za kilimo endelevu kuhakikisha kuwa tunapata mazao bora na yenye afya. Tunapika kwa upendo na umakini, tukihakikisha kuwa kila kipande cha okra na yai kinachanganyika vizuri na kutoa ladha ya kipekee na ya kupendeza. Sahani hii ni maarufu katika jamii yetu, ikiwakilisha urithi wa kitamaduni na umuhimu wa kutumia mazao ya nyumbani. Tunatumaini utafurahia sahani hii kama sisi tunavyofurahia kuandaa na kushiriki nawe. Ladha ya sahani hii ni nzuri sana. Ikiwa umependa video hii, tafadhali penda, shiriki na toa maoni. Tunadub video hii kwa lugha 33 na kuipakia kwenye vituo mbalimbali. Ikiwa unataka kutazama video hii kwa lugha yako, tafadhali jiandikishe. Ufuate lugha yako. Unaweza kutafuta channel kwa urahisi kupitia YouTube. Tunatumai kwamba ikiwa kuna makosa katika lugha yetu, mtakubali. Tafadhali tuambie katika maoni kutoka nchi na jimbo gani mnaangalia video hii. Hii itatusaidia kuelewa ni mbali kiasi gani video yetu imefika, na tutajisikia furaha sana.